simu yako inaonekana hata charge inajita. Hivi simu yako inatumia blood pressure ya 4G, 5G? Hii ina ga light. Light itakuwa 4G au 5G. Sometimes sema bado natumia wifi, sio unajua. Angalia hapo. Angalia inatumia blood pressure ya 5G au 4G hapo angalia. Mbona? Right hiyo yuko sawa hiyo. Sema hiyo inaweza kawa kwa upande mwingine inaweza kawa ni 4G. Naidegana si unajua tumeenda kamba huduma ya data tu. Okay sawa. Kwa hiyo tunaweza tukasema hiyo inatumia blood pressure ya right kama sio 4G. Uzuri usisi. Yeah right. Yeah ndio. Hatari sana. Na mimi mwanangu kuna kawimbo nataka tukaimbe hapa kidogo najua baridi sana inabidi tuchangamshe kamwili. Mimi nitasema bingili wote sio bayoyo sawa langu mambo ya kwii. Twende wewe Watanzania waelewa watakuelewa. Bingili mimi kipengu. Twende. Tunafanya hivi. Bingili wanasema bayoyo. Bingili bayoyo. Bingili bayoyo. Unaikatikia fulani hivi. Bingili bayoyo. Bingili bayo bingili inatosha bana. Hatari sana. DJ amesema inatosha. Tunaingia kwenye kipindi chetu. Oi bana, inakuaje mtazamaji wa Nexus TV? Moja kwa moja tuko live kutoka kitaa fulani, tupo Kariakoo kwa siku hii ya leo. Kipindi chako hewani ni Wajinga Promaksi. Bana, nadhani unaelewa kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Tunaenda kuongea na Watanzania tuweze kujua je wana stress kiasi gani na issue zao zinaendeje. Bana, tumekuja kwa wajanja Kariakoo leo tuweze kujua vitu gani ambavyo wanavifahamu, vitu gani ambavyo hawavifahamu. Half design kama tunawachanganya hivi tuweze kujua je wako makini au hawako makini. Usiondoke hapo. Nyuma ya kamera yuko Omi Brain, lakini msimamizi wetu wa kipindi ni Patrick Pavic. Ni mtu mzima ambaye anahakikisha kipindi kinaenda sawa na tunapokuwa location tunazidi kwenda tunakuwa kwa usalama zaidi. Unaona magari yanazidi kufanya luti zake, lakini pia vile ni kuibia tu siri kwamba hapa tulipo tumekaribiana na jengo la China Plaza. Unaweza kuona nyuma yangu hapo liko jengo la China Plaza. Maduka yameweza kutulia hivyo, watu wanaendeleza harakati zao, na sisi tukasema hapana, lazima tuwatokee wadau tuweze kuzungumza nao. Jina langu Metropiana Classic, nikukaribisha kwenye kipindi chako pendwa Wajinga Promax. Tuweze tukasikia maoni ya wadau. Bana, kuna mdau nimemuona hapa, ngoja nimuite niweze kumsalimia. Inakuwaje? Njoo mwanangu, njoo. Tunaanzia hapa hapa, kuna mwanetu ametuona hapa akatupa hai, nikasema lazima aonekane. Mambo vipi? Shwari vipi? Kama kawaida. Nani umetulia? Kabisa. Na baisikeli bei gani hizi mwanangu? Au wewe sio muhusika hapa? Muhusika? Au sio? Bei ziko tofauti. Tofauti. Kabisa. Hatari sana. Naona maisha yanaenda kasi sana. Kabisa. Hatari, tunapambana nayo hivyo. Hakukuchi kuna kucha. Hamna namna. Yaani hakukuchi mpaka kukuche. Sio wewe, jina lako unaitwa nani mwanangu? Mimi maarufu Adeyuni. Nani? Adeyuni. Adeyumi. Adeyuni. Adeyuni. Harakati zako ni hapa hapa, uga una michongo ina mahama nini? Nimeajiriwa, harakati zangu ndo hapa. Mwanangu hatari sana kipindi chetu bana. Tunaitwa Nexus TV, kama una bando nini baadaye unaweza ukacheki, ukasubscribe pale ukaona the way mambo yanavyokuaga kuaga. Mwanangu mimi na kaswali kidogo hapa nataka nikuulize mzee mwenzangu hapa. Unajua watu wengi sana wanachanganya changanya mambo mwisho wa siku tunashindwa kuelewana vizuri, tunashindwa kuelewana mwanangu. Mwanangu yani hapa inaonekana huku kodi kubwa sana huku simjini. Huko kodi kubwa sana ni mjini eh? Hapa ndo mjini, ndo kitovu cha biashara. Hivi mji mkuu wa Dar es Salaam uko sehemu gani mwanangu? Mji mkuu wapi sijui. Wanasema Dodoma. Sehemu gani hivi? Sijakuelewa. Mji mkuu wa Dar es Salaam ni mtaa gani, wapi sehemu gani mwanangu? Wanasema sijui Dodoma sijui. Mji mkuu wa Dar es Salaam. Jua linawaka hatari mwanangu. Mimi sijui kwa sababu mimi mgeni mwanangu. Mgeni. Mimi mgeni. Lakini si wanaeleza hata kwenye masuala ya biolojia, ya nani geografia. Unajua hivi mji mkuu wa Kenya ni sehemu gani pale? Sijajua. Sijajua.
Dar es Salaam wasema sijui dodo wapi sembia ni pale oh kama kawa mwanangu ile fresh sio ala bila kuchoka mwanangu eh ndio iko hivyo mwanangu hapa nimemuuliza swali dogo tu mwanangu jamangu anashindwa kujibu hatari sana bana Wajinga Promax bana inazidi kupamba moto inazidi kupamba moto lakini nataka nikuulize swali dogo tena mwanangu wewe unatumia simu mwanangu eh simu yako unatumia blood pressure 4G au 5G? Da mwanangu mimi maswali hayo ndio sijafuatilia kabisa yani sijajua kabisa. Unajui simu yako inatumia 4G au 5G? Sijajua. Line unayotumia Airtel. Yani hiyo line unayotumia inatumia blood pressure ya 4G au 5G? Quality wake. 5G au 4G mwanangu? Da mwanangu. Blood pressure tena? Yani line yako wewe unayotumia inatumia blood pressure ya 4G au 5G? Sasa blood pressure alafu 4G au 5G mbona swali hujakaa sawa? Blood hujakaa sawa tena. Hajakaa pressure alafu 5G alafu 4G. Ah? Ushasema blood pressure. Oh, hem njoo kwa hapa bwana. Kameraman anasema bwana mtafute mtu mwingine. Oya. Njoo bwana mkubwa, njoo mzee. Oya mzee baba, njoo mwanangu, njoo. Oa tumekutana na Nunda huyu hapa bingwa wa kupangua maswali yote. Oye kama kawa? Kama dawa. Naona umetulia. Ile. Oa ile. Sema bila kuchoka. Sema naumwa za macho nitakukumbuka. Hapana. Si atuogopagi afu hatulembeshi. Kama kawa lakini. Kama kawaida. Da hatari sana mwanangu, hatari sana. Tunaona hivi kwa nini uwanjani wanatumia business card mpira ukinani ukisumbua na nini wanatumia kwa ajili ya kuita mpira kati pale uwanjani goli ikifungwa. Yaani ya kuelewa umesema? Nimesema hivi, kwa nini uwanjani unavyocheza mpira, kwa nini yule refa, yule anayeongoza mpira si refa? Kwa nini anatumia business card kuweza kusimamisha mpira kama watu wamekosea? Unadhani kwa nini wanatumia aweze kutoa business card pale? Eh? Aweze kutoa business card pale. Aweze kutumia? Anatumia filimbi. Wanatumia filimbi. Yeah. Kumbe kadi kama nilivyokuambia Lupiana Classic moja kwa moja nimeweza kuzama mtaani. Hapa bado tupo Kariakoo na tupo karibu na jengo la China Plaza. Usio bana, tumekutana na wadau na tunaweza kupiga nao ma story. Umeona mwanangu huyu, nimeweza kumtembelea dukani kwake na kuweza kutaka kupiga naye story kidogo tuweze kujua vitu gani ambavyo anavijua. Je, ana stress? Wasogee kwa hapa mwanangu. Tuweze kwenda sawa. Wewe mwanangu, ninavyokuona mwanangu wewe una stress wewe. Na mimi mwanangu kama gaa. Wewe una stress kabisa. Allah anatosha. Kwanza wewe unashabikia timu gani mwanangu? Methnadimu menibonibodu. Upo. Eh. Okay. Da, naona umechangamka kinoma noma yani. Umechangamka hatari. Hakika mwanangu tu. Sio. Naona unakawasiwasi kidogo. Vipi? Changamka. Wasiwasi wetu kufa tu. Haya basi tuimbe kanyimbo kidogo. Bingili, bayo unajibu bayo yote. Bingili. Mema jimbo so yangu mwanangu, majimbo so yangu. Hatari sana. Eh bana, tunaona Dar es Salaam umeingia lini mwanangu? Nipo dogo 2019 hapa. Eh kitambo eh? Mwezi wa 11 juzi. Ah hatari sana. Na umetokea wapi? Zanzibar au wapi? Zenji ndo mwana. Ah tunaona kule mambo yanazidi kupamba moto kule. Mambo alhamdulillah upande wote yani sio kule. Ah okay. Da say okay, hatari sana mwanangu. Da bana, mimi tuna kipindi chetu bana, tukasema tuongee na mdau hapa. Kwanza unajihusisha na issue gani hapa? Megazi yangu kuuza baiskeli yani. Ah, baiskeli aina yoyote anapata. Yani yoyote hapa, BMX ndo zake hapa, si unaziona hizo. Ah, hivi mtu mzima anaendesha hii? Hii Universal, umeona kubwa yake ile pale. Ah, kwa hiyo yani huyu mdogo ana ndugu yake, ana mkubwa wake. Eh. Hatari sana. Bana, mimi nataka utatajia namba yako kidogo. Kama kweli baiskeli ya mtazamaji umesema kila aina ya baiskeli ambayo unaitaka utaipata kwa mwanetu hapa. Yeah. Ukifika Kariakoo mtupe location. Tupe location hapa jengo la China Plaza, barabara ya Muheza. Barabara ya Muheza. Yeah, mtu luka na namba yako chapchap hapo mwanangu. 07 77 64 64 02 02 04.
Ah, zilo nne. Gailo. Ah, hatari sana. Mtu akikupigia muda wote anakupata. Mendo kazi yangu ndo nipo hapa. Au sio bana? Hatari sana. Mtazamaji mcheki mshikaji alafu mwisho wa siku uweze kuja kuchukua baisikeli sio lazima kwenda na bodaboda kila sehemu. Kuna sehemu inabidi tufanye mazoezi. Au unasemaje? Na ukiendesha baisikeli kwanza akili lazima uwe nayo. Lazima akili uwe nayo. Hatari sana. Hiyo simu mtu akikupigia anytime anakupata. Anytime namba gani? Inaonekana hiyo simu ni chaji inatunza. Chaji. Si unajua simu za kisasa hizo. Ah, chaji inatunza. Aina gani? Ah, okay. Ah, okay, sawa. Simu yako inaonekana hata chaji inajitaya. Hivi simu yako inatumia blood pressure ya 4G, 5G? Hii ina ga light. Light itakuwa 4G au 5G. Sometimes sema bado natumia wifi, si unajua. Angalia hapo. Angalia inatumia blood pressure ya 5G au 4G hapo angalia. Mbona? Ah. Right hiyo yuko sawa hiyo. Sema hiyo inaweza kawa kwa upande mwingine inaweza kawa ni 4G. Naidegana si unajua tumeenda kampata huduma ya data tu. Ah, okay sawa. Kwa hiyo tunaweza tukasema hiyo inatumia blood pressure ya right kama sio 4G. Ya right. Ya ndo. Hatari sana. Na uli basikeli. Mimi basikeli itabidi nije ninue hapa. Hapa tunazo zile bale nzuri. Nzuri eh. Lakini 250 ile fresh. Wewe simu yako ulinua wapi? Yanayo ikanuzia rafiki yangu tu yale. Kutoa na matatizo mwenyewe mshikaji wangu yule. Akakwambia bwana anauza basikeli sana kwa. Alikwambia kwamba hii simu nakuuzia lakini blood pressure yake iko juu kidogo na kuzidishia bei au inakwaje? Bei rahisi hasa. Haijalishi kwamba ina blood pressure kubwa au ndogo. Pressure kama baby pressure. Yani kubwa yani ukubwa wake. Ah huu ndo simple. Simple. Hapa ndo simple hapa. Inatumia blood pressure ile nani ya wastani ile. Memory 64 inanija inanitosheleza yani. Kwa hiyo ninua bei gani? Memba laki 50 tu. Laki 50. Hatari unajua kwa mtu mwingine hawezi kupata simu yenye blood pressure kama hiyo afu kwa bei kama hiyo. Unaona washikaji wanacheka yani umebahatika. Si unajua kuishi vizuri ndio unapata vitu. Ukiishi na watu vizuri nini? Ndio unapata vitu vizuri. Unapata vitu vizuri. Hatari sana. Hatari sana. Hatari sana. Na hapa Dar es Salaam wewe ni mwenyeji kidogo. Alhamdulillah yani kwa hapa Dar es Salaam hapa Msumbuyu. Hivi mji mkuu wa Kenya ni Nairobi. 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 Mji mkuu wa nchi ya Kenya ni Nairobi. Sema hivyo sio? Si ndio wanavyosema nani wataalamu wa masuala ya jiografia. Nairobi mji mkuu wa Kenya. Na kwa hapa Dar es Salaam mji mkuu wa Dar es Salaam ni Ndio Dar es Salaam hapa. Mji mkuu wa Dar es Salaam ni Dar es Salaam. Mji mkuu. Sio wanasema wapi? Wapi? Hapana, Tanzania nani hamna. Tanzania mji mkuu Dar es Salaam. Yaani au Dodoma. Wapi? Mji mkuu wa Dar es Salaam ni mji mkuu wa jiji la Dar es Salaam ni Dodoma. Mji mkuu wa jiji la Dar es Salaam ni Dodoma, sio? Umeona sasa namna hiyo majibu kama hayo mwanetu kumbe anapangua na mambo kama haya ana Dar es Salaam wa Tanzania. Mji mkuu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam. Wapi pale? Mji mkuu wa Dar es Salaam. Mji mkuu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam si iko Tanzania. Kwa hiyo mji mkuu si hapa Kariakoo City Town au sio? Kumbe Kariakoo City Center yani. Lakini kwa umesema Dodoma. Dodoma si ndio mji mkuu wa Tanzania? Okay. Kumbe mwanangu umeing'amua hiyo. Mji mkuu wa Dar es Salaam ni Kariakoo City Center. City Center, lakini mji mkuu wa Tanzania ndo Dodoma sio, ambao ndo waloweka mzee wetu Magufuli. Lakini mwanzo hapo ilikuwa Dar es Salaam au sio? Okay. Da, sema mwanangu inaonekana uko vizuri sana. Ndio ilivyo hiyo, lazima utambue. Uko vizuri sana. Utambue lakini lazima utambue. Sema simu yako inatumia blood pressure kubwa sana ndugu yangu. Yaani inatumia simu. Unasema ulinua Kariakoo hapa bana. Okay sawa. Mshikaji wangu kaniuzia hii. 150. Wewe unajua sio poa. Yaani blood pressure ya right. Unajua Google. Hatari. Ndio Google. Bana mtazamaji wa Wajinga Promaksi tunaendelea.
Waletu wateja hapa, sio? Wateja kama kawaida. Wewe watajie namba, watajie namba. Eh, hey, mtazamaji wa Wajinga Promaksi moja kwa moja panazidi kuchipo hii. Ipo TV. Ipo ipo, angalia hapo YouTube. Mtazamaji wa Nexus TV, mambo yanazidi kupamba moto. Tunazidi kukiumanisha kinoma noma. Tumekutana na mshikaji wangu kutoka pale Zanzibar, ameweza kuja Dar es Salaam. Na sisi kama Wajinga Promaksi au Nexus TV. Andika hapa, angalia hii hapa. Hata wewe unaweza kusubscribe hapo, kulike na kucomment. Mmoja kati ya wanafamilia wa Nexus TV, Wajinga Promaksi ameweza kukagua hapo, angalia mwanangu. Hatari. Hatari sana. Ngoja nikuonyeshe hapa. Yaani si ukiingia kwenye channel yetu, logo hii inajionyesha moja kwa moja. Ya mwanzo huko. Hapa na ngoja nikuandikie Nexus TV TZ. Hii hapa nadhani hiyo hapo mwanangu. Unyama huo hapo, umeona eh? Umeona maunyama hayo? Kabla ya chochote kwanza tunagonga subscribe hapo. Hapo tunakuwa tumetisha, afu mwisho wa siku unaenda kumkuta Mnyamwezi huyo hapo. Huyo hapo. Umeona mambo hayo? Umeona wenzako walikuwa wanaojiwa pale kwa wewe muda wote, unaona? Ishu kibao hizo hapo. Umeona mambo hayo? Hii kazi yako yani. Hii kazi yangu mjomba, kuwachangamsha changamsha. Umeona? Kumbe simu yako original mwanangu, simu yako original, blood pressure juu, mwisho wa siku. Brother, brother Marekani anajua watu wa China kama. Masuala ya mpira haya unafuatilia nini? Mpira? Yeah. Mimi nakwambia mpira sio wangu mimi. Ila masuala sheria zile unazijua. Hivi unadhani kwa nini refa anatumia business card kusimamishia mchezaji endapo amefanya makosa, amemkanyaga mwenzake au amemfanyia kitu kipi? Yellow card. Yellow card. Yellow card. Au ana business card yule? Don't miss the farm, ndomani kwa nakuulisa. Kwa nini marefali wanatumia business card kusimamishia mtu kama amezingua uwanjani mle? Una dhani kuna umuhimu gani? Yellow card kule na kumambia subiri, unacheza faulu. Ukicheza faulu unabua yellow. Ukicheza faulu inakuwa? Unapigwa yellow card. Ukicheza faulu tena unapigwa yellow card ya pili, unabua red nje. Unatolewa nje. Da mwanangu una akili sana mwanangu. Yaani kwa hapa Kariakoo naweza nikasema mwanangu wewe unatisha sana. Yaani kwa hapa mwanangu. Na unajua kuna watu wengine bana hawafahamu. Hivi bara la koa na bara Afrika hivi, unadhani bara la lipi kubwa hapa mwanangu? Unajua ile swala watu wengi wanalipuuzia puuzia. Bara la gani? Kofia mwanangu ina gharama. Chesa. Oa mwanangu katimba. Niambie mwanangu. Sali sana. Tupo dawa, niambie. Mbona kama kawa namba? Mtu mko naye? Uko naye? Tutajia hata namba mtu akitaka kuja hapo ofisini nini kuchukua mazao. Ndio mimi nipo. Namba hapo kuna size 26, size 14. Sasa nime zote zipo. Bwana mkubwa wewe unaonekana una wewe timu gani? Wewe timu gani kaka? Mwananchi. Mwananchi. Wananchi tunawapeleka. Mimi na shida gani? Kia vipi moto ule? Uko peponi, rangi inotamba ni rangi ya kijani. Hao wengine wanatuzindikiza tu. Rangi inotamba ni ya kijani. Sema kuna muda marefa wanatuzingua kweli kweli. Marefari kuna muda wanazingua. Sio kamba hawajui, wanajua. Wanajua lakini wanatufanyia makusudi. Wanafanya kusudi kama mke ndani vile. Hivi unadhani kwa nini marefari wanatumia business card kusimamisha mchezo? Business card tena kusimamishia mchezo pale watu wamezingua nini? Hakuna mchezo. Business card gani mjomba? Nafanya mimi sijasoma ni business card yeye ni nembo ya biashara. Nembo ya biashara. Ndugu yako hapa akasema anatumia ile kwa ajili ya kusimamisha. Nimekuambia tumia yellow. Yellow. Kuna yellow card ukicheza mara mbili unapigwa red card. Red card nje. Wewe ufai. Wewe mwanangu tambulisha brand tena mwanangu. Duka namba watu wasisahau namba. Wateja wanakuja. Oya. Kama unahitaji baiskeli njoo hapa Kariakoo, mshikaji huyu yupo, utamkuta huyu mwamba amechanga. Oi, tumeendelea tena. Hii ni Nexus TV, jina langu ni Tropiana Classic KKL Lipota Mchongo. Tunazidi kufanya vizuri na kipindi chetu. Oi, geukia huko mwanangu, Wanyamwezi anabidi wa kuone. Oa leo inabidi utangaze kalanga kwenye TV mwanangu. Sikukubaya. Au unasema hiyo kweli, hiyo kweli. Hatari sana. Bana hatari sana. Wajinga Promaksi ndio kipindi ambako kiko hewani sasa hivi. Tunaenda kupiga nao mastori na leo bana nataka nikusogezee burudani kutoka kwa watoto wazuri kutoka mtaani. Oya, jiandae kufly and jiandae kuenjoy. Kipindi chako Wajinga Promaksi kinazidi kufanya vizuri kabisa. Na tuko na mwanangu hapa anauza karanga. Bana, kwa kawaida karanga wewe unauza shilingi ngapi?
Naanza shilingi 100 kupima. Ah, shilingi 100. Eh. Ah, mtu akitaka za 50 nini unapasua? Za 50 tuna unachekechekecha baa unajua. Ili siku ipite. Sema nini mwanangu, kuna kawimbo nataka tukaimbe hapa kidogo, unajua baridi baridi sana, inabidi tuchangamshe kamwili. Mimi nitasema bingili bingili wote si bayoyo. Sawa. Sawa langu mambo ya kwii. Ah, twende wewe, Watanzania waelewa, watakuelewa. Ah, tazama. Bingili bingili. Mimi kipengu. Ah, twende. Bingi, tunafanya hivi. Bingili bingili wanasema bayoyo. Bingili bingili bayoyo. Bingili bingili bayoyo. Eh, unaikatikia flani hivi. Bingili bingili bayoyo. Bingili bingili bayoyo. Bingili bingili inatosha bana. Hatari sana. DJ amesema inatosha. Oh, tunaingia kwenye kipindi chetu. Tunataka tukajuane mawili matatu. Oh, na simu mzee. Mi simu ninayo. Ah, City TV yetu bana. Tumeingia trending na watu wengi sana wanatufahamu na wana enjoy burudani, wanatamani kujua hata yule ambaye tunamhoji mwisho wa siku akamuungisha hata kama biashara ndogo. Najua sisi ni tupo kwa ajili ya Watanzania. Na lazima mimi sio lazima nikuhoji tu, lazima ni kupromote hata kwa biashara yako, utangaze nini. Unajua karanga zinaweza kukupeleka Marekani hizi mwanangu. Sahihi, hiyo kweli. Passport unayo mwanangu, wiki ijayo mimi nikusababishie. Passport sina bwana. Una? Sina kabisa. Hivi passport sizes unaweza kusafiria? Passport sizes unaweza kusafiria? Itawezekana vipi passport size? Eh? Passport size inawezekana vipi? Lakini. Ila askari mlenjiani lazima ukitaka kusafiri kwenda nje ya nchi lazima wakuulize, lazima wakuulize passport size iko wapi? Hiyo kweli. Lazima wakuulize passport size iko wapi. Bila passport size usafiri. Uwezi. Kwa ili usafiri lazima uwe na passport size. Passport size. Hamna kitu kingine nini? Yani passport size tu fresh. Kweli. Okay, sawa. Bana hatari sana, hatari. Hatujajua majina yako, naitwa nani? Bana mimi naitwa Steven Joseph Kasambu. Kasambu wapi wewe? Ni mtu wa Bitali Kigoma hiyo. Kigoma. Eh. Oya Kigoma unajua Kigoma kule wana akili nyingi sana, ukimuuliza swali, wa Kigoma una vipaji vingi sana. Wewe una kipaji gani? Mimi kipaji kama kipaji hapana. Una kipaji. Sema tu nilienda shule nikaisha la saba. Ah, la saba. Hatari sana, hatari sana. Sema kwenye wimbo una sauti nzuri mwanangu. Kwenye wimbo unasema, kuna mtu mwingine anaweza kusema, unajua mimi nilivyokuona wewe una kipaji mwanangu. Una kipaji. Inawezekana. Ina kipaji. Mimi nimejaribu kukiona kipaji chako. Kwa sababu mimi nina upeo fulani wa kuangalia vipaji vya watu. Nimeona una kipaji fulani ambako inabidi tukavumbue. Umeona? Na mtu akikuangalia hapa hawezi kuamini kwamba una kipaji. Lakini mimi leo nataka nikuonyeshe kipaji chako na wewe ukae usiamini. Sawa bana? Sawa sawa. Mimi nitaimba ile nyimbo. Bingili bingili, wewe utaimba ile nyimbo. Bayo yo, yani ile sauti fulani hivi, sauti fulani ile ya kike. Sikiliza basi tu nani. Oh, hivi Dar es Salaam kubwa sana mwanangu. Hivi mji mkuu wa Kenya ni Nairobi. Nairobi, si ndio? Mji mkuu wa Kenya. Mji mkuu wa jiji mkuu au mji mkuu wa Dar es Salaam. Au mji mkuu wa Tanzania. Ndio Dar es Salaam yenyewe. Dar es Salaam. Na mji mkuu wa Dar es Salaam. Mji mkuu wa Dar es Salaam. Karanga zimeiva mwambishi. Mji mkuu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni Dodoma. Mji mkuu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio mji. Unajua brother, kuna mabrother wanatuangalia afu wanakuwa majibu wanakuwa wanalichekecha afu wanalizoom kwa mbali. Afu jibu kama unataka, kama umetaja hivi afu unajua mimi najua mji mkuu ndio huu Dar es Salaam. Ndio unaokisha Tanzania. Tunataka tujue, tunataka tujue mji mkuu wa Dar es Salaam. Wewe unasema sijui wapi? Itakuwa posta. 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 Posta pale. Hatari sana, hatari sana. Na hivi kwa nini wachezaji marefali wale uwanjani wanatumia business card kusimamisha mpira ukicheuka watu wakiharibu tu mpira pale? Haya, leta mpira kati. Kwa nini wanatumia? Kwa nini wanatumia hiyo? Kusimamisha mpira. Kwa nini wameleta fujo? Weka mpira kati hapo. Itakuwa ni makosa ambayo atakuwa ametokea kwenye game la. Ndio maana wanatumia business card kusimamishia mpira. Ukileta makosa, leta kati hapa. Mpira uanze. Uanze mwanzo. Uanze mwanzo kwa sababu huwezi kumkanyaga mwenzako maksudi. Kitu kama hicho. Haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Kwa nini umkanyage? Kwa hiyo business card mara nyingi sana inatumika uwanjani kumsimamisha mtu akiwa na makosa, leta mpira kati. Kweli. Sahihi mwanangu, umepasua mwanangu, umepita. Sema mwanangu wewe, japo kwa umeishia njiani lakini mwisho wa siku wele wako uko vizuri sana. Wele wako uko vizuri sana mwanangu. Na simu yako inatumia blood pressure ya 4G, 5G?
Simu yangu ni 5G. 5G. Da inatisha sana mwanangu. Simu yako inaupiga mwingi sana. Simu yako inaupiga mwingi sana. Eh bana, mtaje namba yako, watu wanataka kukusalimia hapa kwenye TV. Eh bana, kwanza kabisa kabla hujataja namba, waambie usisahau kusubscribe. Oda pale angalia pale. Usisahau kusubscribe pale kamera, unajua. Shakubali. Mwanangu wa simu eh. Ah, taje kwanza usisahau kusubscribe. Chakipengele malangu. Time. Usisahau kusubscribe. Chakipengele malangu. Wecheza nayo, Watanzania wamesoma kidogo. Ishi nayo. Unajua watoto wanakuangalia, watoto wanakuangalia, familia wanakuangalia, mwisho wa siku unakuja kuaibika vitu vidogo kama hivi. Inakuwa sio poa. Bwana ndugu yangu kutoka Kigoma huyu na amesema kwamba hawezi kushindwa. Au sio bana, ni mshikaji ambaye anafanya vizuri, anauza karanga na amesema anauza karanga hata kwa siku debe moja linaisha, hatari. Sio poa. Eh bana, waambie wadau usisahau kusubscribe. Usisahau subscribe. Ah, na umeikosea kidogo, umeikosea mimi. Usisahau subscribe. Ngoja kwanza irudie, usisahau kusubscribe tuweze tu. Usisahau subscribe. Usisahau subscribe. Inachanganya. Hiyo hatari sana. Wewe bana, baadaye bwana. Mtaje namba yako kwanza. Nambangu